Musaisi wakwa ni karibu na mwuthina wa mwundi ni andatu nene yolo Avautani ya UDA. Watu na ina video ingi pahagwe tina. Tunainene ya yolo wa UDA kwa ina mubango. Kana itahambia ya kwenda kubindua katiba kaitu ka Kenya. Wethi ya niya katanga limit ya presidential term ukethi ya mwundu. Nwasi umbeka miaka minge undo ukwenda. So long as inuwasa kwa niene ya Oitambia jivi jila jenge siyo kia tepakatuwe katanapa yetu term limit. Age limit, I mean. Mekwenda ukap age limit with ya wabi kia miaka miongo mwanza. Ne tano. Ni watu ya kwezi wa. Utatuwa nondi buwaka na utatuwa kwende ya uimu sumbe. Kendo kila kina utatuwa nondi wa kwezi ya tuendo mahae. Yutuwa zini walika uwe miaka miongo mwanza neli. Na ni wasa kuwa. Imani jiwa mina kubicha miaka 75. Wakati ya utongo hii, ni kana kosa kwa ano inge. Kendo kukena mapulio mainge na kena dhina muinge. Kila kuna onye kana, nina weti yova, kana pe andu alame ya targeted. Mundo la targeted kia mchambe ni Raila. Kuna kutika Raila, ndena andalili ya kuenda kuja kebele 2027. But, ni kana by 2027, akeedwa, akutukitia miaka 75. Kwa uke ndo kiuke, kwa kecha munoke out completely. Mundo unge uke saono kwa ne kendo kiu, ni Kalonzo. Mundo unge ni Mudavadi, onda Rigathi Gachagua, atuika na kanae kitambo Ruto, amina two times. Gachagua akeedwa kitimi ya kezi, na kwa unda kethwa atuwa kutaya legibo kulingana na ndeshi. Ila mwishe niyezuye kwenda akuwetu ni mbunge wa kwa ya Pafi, uwe Yangarisa, weta wa Yakubo. Kila chozenya ni kana, after ana Kenya, kukwata report yesu na kukuna kelele kuma weekend yesu yonde, wadanda tuwa chuma kwa Monday. Tuyo wa kele ni huwa nama UDA maumelile. Na maumelile mao kiteta meatete yata piyo kabisa. Wambe ya kunene ya kendoku ya mbunge wako ya kisiweta wa Osoro. Osoro ni ukilile atete ya kendoku piyo na asya kana UDA matu kone ya kanasa au ndena time siya kudiscuss maundo tazuma katiba lakini yoye isobele elio. Ya nisi ya mawadhole nani inekiata, inaathi enende. Wafuichi onakunena kwake, ekita hakosa, kana ekita kunene ya kuhusu malalamiko, kana ekita ukoti malalamiko, alama na Kenya mana alalamikile. Maikulia kana Ruto, nwa ili tokwede kana serikali ya Ruto, yu yesu wani ya kwa mkwonga, kupindwa katiba ili hali, kuina joa, kuina nzaa, kuina uchumi ni mothoku mauta mea yolo kila kenduchia ondake yolo kwa uyu kita kwa nakita kwa hitha neta reaction ulongi wate wate iye ni mothama Johnson ni mothama unduwezi Johnson ni mothama nuwache ama ni wa UDM nake otau nubikia kukaa nusha ndeto isu na asya kana usino pusi na kwa uyu UDM ndena mpango wa mthembatozi ulongi wate iye pia ni Dennis Yetumbe unduwezi Dennis Yetumbe. Nuwa spokesman wa Asla Nation. Nuwa spokesman wa serikali ino ya Asla Feki. Na kwa unu wate iya na asya kenducha mthemba tosu. Amba kwa asya akana move esu. Kana atuwa esu ni stupid move. Kwa nana mumbunge osu. Ailita kwa hithi wa. Ata ailita kwa hithi wa tezili ya mauntu tosu. Kwa hui etu umenetuwa niya oka kanusheta. Lakini kila chwa senyo ni kana anduwa suma neta ila na Kenya mane na mane. Ila report yesu ya umelile. Ou mende ito makilete. Lakini nende mwa kione na onde, ejo wa mati ya niena. Kwaza mane niya ejo wa mwena. Nea kulio neje ati, niki, anduwasi mwa kione na ejo. Almost is kwa saa wakana ya ebinda yumwa. Kindu kie kiona niya kana anduwa, nimesikila Mendes. Na mane ndao di manzewe. Nela mana aliki ya kwezila mbunge osu. Na mwona kindu kiu kitaya dhine sana ana Kenya. Na ana Kenya mako na kelele mwono piu. Niyo maumelile, ni kana mwako kirabish. Na kuwana niondo, madilei ye mateso respondi. Na saa ila mwako respondi, almost saa oibinda jemun. Yona niya kwee na consultation. Nimeenda ya naunea na niya. Masisi kana, kendo kye, nimea kuwendea isi, kana nimea kuweka. Kwa uye la yeta wa testing waters. Ana Kenya tea tuman, ana Kenya ni mwewe. Nibone kia na Kenya mayasia, na maitata munu mayasia kana. Ruto, endo matunga, ibinda ya mwe. Ila ya inakutane. Ila miyawe taati yawa. Ila katiba kataati yawa.
na hino ndo na katiba ka 2010 kala nikaati ya term limit ya presidential nikaile ta kwa lakekata kaile uko uga ndo ingene maleila na ma, na makwa na, na meza na watu munene na ile kumunene mondo pio kabisa kwa u kila kwa kwa zene kana Ruto kana serikali ya Ruto ni woki yeye na mpango wake ya kuleta mabadiliko ma katiba lakini kuna na undo ana Kenya mouse ye ate mouse ye ese sana ma undo ban mini yoteta ya tuma ndo azima kuanza mwenda nituweze pio Ruto ataaye na katiba ka Kenya even ni katiba ka 2010 ni wao wapingie ewe kapio apinga Kibaki apinga Raila lakini kupigia bubu au kwa sima at the same time elect ana Kenya manenda kana president Kenyatta na Raila manenda mana introduce the BBI of which BBI na saa kutadi mambo mengi mnaona ile mbara imwele na zote kana BBI mnaona central mundo wako the central the population nene pio mundo wako the you atroko mbe ya Kiambu ward emwe with the MCA asa kuitwa na kura ngelitha ndato kwa mfano na wadhi kundo ta northeastern taangaliza kwa mfano with the constituents nima mbunge aliketa na kura ndato ngelitha ndato kuona nyekana kwa ndiye mke ya mbo yana na constituency ya mwe Garissa na yuko nacho sasa nika na ndo azu makwata resources the same CDF makwata asia nene na nondo au weza kwende ya central pala pe population nene pio basi ilame onayo itiani ite so kwende ito no mateti ya kipasa hivyo na chao nondo kwa dikana kana wadha ni mweta constituency ya mwe central province kana kaya kwa tangelile the same constituency ya Garissa kana nikaile tokwata basari one angalimi ngwe 5 na kwambara kulingana na location na vis-a-vis the population kwa u kendo lake saa ni sende kana isezo ye yetiwe immediately miake emie yele kumaruto apisho ona teme dhaluni ya salakini wasa kwa hindi ya bandu wako kwa agenda inesia kutransform maisha manu elayo nekie yenda kwa hato hivyo nezbi ya kuchanchi katiba hivi ya resistance wa yeye na muiso mwenene mwenu very dangerous kwa sababu hivi ya jiu ona yeye tu wame kuwete ndino kaye kuwete ndino kawuka na hivoko na kuwa u alafu after anakenya maa mina kuwete udhile kuwa na kuwete mawoni mo sarikani ya Ruto nipundi ya Avautani ya kuonza mwitha saisi wakua wadhani kwa mwitha na wambia wako vika kilungu neke tapadhali kukulani usubscribe ni ambapo niwezi kusubscribe ni maana hapa iki ndio yoko java iki ndio yoko yamba extra bundles na maana lakini ukaevia we mwati wa kilunguke na tuwekea video mpya ukaedha au ambaye kumiona ni asante na bana mwalimu sio